Mimi niliwaambia tutapunguza gharama ya mbegu ya mbolea. Mwaka huu ile mbolea mulikuwa mnanunua 7,000 nimerudisha mpaka shilingi 3,500. Kama kuna maandamano mtu anataka kufanya, afanye maandamano ya kwenda shambani kwenda kulima. Hivyo ndio tutapunguza gharama ya chakula. Ama namna gani boss? Hata huyu jamaa anakubaliana na mimi. Nimekuja hapa mpango yenu ya maendeleo. Tunaelewana? Kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi sio kitendawili itaanza, ni maendeleo ndio itaendelea. Ama tulikubaliana namna gani? Hata hawa jamaa wanajaribu kutuletea kitendawili ya maandamano, mimi nimewaambia hakuna maandamano. Wawache upuzi. Nijue kama naelewana. Tunaelewana watu wa Vihiga. Leo nimekuja mambo ya maji. Wakati nilikuwa hapa niliwaeleza kuna mradi wa maji. Sasa hiyo mradi wa maji tumekamilisha. Tumeweka pale 1.2 billion ya maji ya Vihiga County. Na kupitia hiyo mradi wa maji, tumejenga dam kubwa pale Kaimosi. Na hii maji itakuja Kaimosi, itakuja Shamahoho, itakuja hapa Mbale, itaenda mpaka Chavakali, itaenda Maseno, na itaenda mpaka Luanda. Hiyo maji sisi tumepanga vizuri. Tayari tumejenga dam, tayari tumeweka tanks ambayo itakuwa ya storage. Sasa safari ya kupeleka maji kwa manyumba yenu inaanza leo. Mimi nimewaambia hao watu wa kupanga maandamano wawache mchezo. Nimewaambia wawache mchezo. Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa. Na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. Hiyo ni upuzi. Ama namna gani my friends? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize. Sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi ya amani. Kila mmoja wetu hapa anataka nafasi ya kujisimamia, kufanya biashara yake, kuendesha kilimo yake, tufanye mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu. Mimi nimewaambia hawa ndugu zangu, wacheni mambo ya maandamano ya vita. Mnaharibu mali ya watu, mnaharibu biashara ya watu, mnapiganisha wananchi. Damu inamwagika katika taifa letu la Kenya yenye haina maana. Hawa wananchi tulienda kwa uchaguzi na hawa wananchi walimaliza uchaguzi. Mulimaliza ama kuna yenye imebaki? Si mulienda mkapiga kura? Kuna yenye mulibakisha ati mtapiga siku ingine? Si ilipigwa ikaisha? Na kama mtu wako na anajisikia, si 2027 niko hapa mbele? Si wakuje tena tuwanyoroshe mara moja kabisa ya mwisho? Si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha? Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya unga? Mimi nataka niwaambie hivi, unga haitoki kwa soko, unga inatoka kwa shamba. Kama unataka kutatua tatizo la unga, enda shambani. Na ndio nimepanga. Ama namna gani bwana? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya hapa Mbale, hata ukiweka sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga itashuka? Sio ni upuzi? Sio ni ujinga?